Ikiombeke mwai kigatari igia serikali kimanye kende muna International Solidarity Foundation ikivuwa igwa kianya rakobuge kubwato kama moroberi obo gotanga chisegichige nka kose gender-based violence. Asinze ngimani igwa kialura megeri kuchia asebi yombe aobi yoboremi kubwato na nane wizara yoboremi ase kaunti ya Nyamira. Ukwana chinse mo chia kemerai wadi ya kemerai buwenga kitutu masaba e kaunti ya Nyamira mo director weki ombeki ya sireta Ironias Kombe. Ligo atebirebuna e kerenga kiabo nogo segeta baremi habuo uwe tenera ligo tanga chisegi chege nka ichichikole ntomono nogo botaka ase chinka au abu na kutumanya Ogero Peter. Ukwane debi umbe au au yobolemi ase chinsemo chake mere ye kutoka se wadi ya kemera se bunge ya kitutu masaba ime kaunti ya Nyamira. Iki umbe getaligi ya serikali iki manyakerebu na International Solidarity Foundation. Kubatira na mone wizara yobolemi ase kaunti ya Nyamira. Niyo kiabirike kosegeta aba menyikoro ase chinseme chio. Iguru yogwe tenenera eliogwe tanga nechisegi chegenka iki kiabirike kwene kiwa ase kaunti ya Nyamira. There is a connection between GBV and economic empowerment, because as we implement activities around eradication of gender-based violence, we recognize that an empowered woman or girl is also resilient, and in a way they are able to speak out, they are able to stand out, they are able to stand for their rights, and in all that they are also able to build their self-esteem and take up leadership positions. Wego umo director wekeombekyo Madam Irene Askombe nigabirega kukwanira igoro yekerenga kukwomera na amone biombe ibio korua sechi constituency chionsi imeye county Nyamira. We brought the experts to provide access to knowledge and skills and of course affordable inputs and share knowledge that can change and transform our farms and ultimately transform our lives. Echinga kiechecho abarai korwase ekeombekyo niko babire bagote babuna chisegiche genka niko chabere chikomenta kana Talia Sorogongo Rwagusi na sense ya Kenya ekolende a sense yonsi imeyense. Gender based violence ni jambo moja ambalo limetuzuia sana sisi kama wananchi wa Afrika nzima, sio Kenya peke yake. Kwa sasa zaidi ya watu milioni 736 wanaathirika na gender-based violence globally. Hiyo ni dunia nzima. Umusike Munye, nomo director korwase wizara yobolemi ase kaunti ya Nyamira yobaga kwekera na ase amaigiri ya yu. Hatutaki kilimo iwe ni wazee peke yake. Kabu niliona kwa mama ndio wanafanya hii kazi zaidi. Wazee, yani hakuna kazi ya kilimo mnaweza fanya. Si tupate grupu ya wazee inafanya kitu. Sisi katika idara ya kilimo tuko tayari kuwa fund groups ambazo zinafanya kazi mzuri ya kilimo ili watu waongeze mapato katika mfuko yao. Nesegeto ya birege kuruwewa amone kiumbeke kimanya kene wana International Solidarity Foundation kuchia sabe menyebe kaunti ya Nyamira kweni kia mnababiru bagwe soyase ebiyombe au iliogwe tanga nechisegi chegenka. Gripote ya Eta Television kuruwa se chinseme chigachi ya kemera yotoka se wadi ya kemera se bunge ya kitutu masaba imeye kaunti ya Nyamira. Lieta lia negonkuru kwa Ogero Peter.